There's a microphone here. There's a power. Speaker, mji jie kukul. Mji jie mukebo. Mji jie kukulosu. No. But that's true. I can't wait that I'm going to go for a bit of culture. You can say talk about for the name of our community. What time of the year I'm going to computer? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
naifula. Wajijo pira uomu we. Na naifula. Wanji. Obo mpira taipuchi. Obo mpira uno protector. Protector. Na ila kakatona mkulu nga nyingu nukwani sikuwa nisa protector kwa sakisi. Uwezi mbilekela au. Mkwani sakisi na mpani. Kwa hivyo si mkwa uno. Nibamu ya musajia uo. Chokada makulia. Kwa ki. Ndoto kimaliliza. Mkaza kenzi kuchinamino kutayo mwana uo. Kato wame ya kalankole. Mbani ya kalobele uchibuko ugameto mpira mwuo.
Thank you. Video. Music. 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 Video. Abakazi musaliyo. Bobo yagala joni, yagala joni. Maulana kasozi yowenga kwa hapa sero